Usagara TV tunaelimisha na kuburudisha. Maji wa USS TV katika kipindi chako bomba sana pendwa cha kipaji ni Bastola na Dr. Vipaji Wizi Japan nyuma ya kamera akiwa ni engineer wa nguvu cameraman Omar Kangoma. Na leo tuna msanii ambaye anakuja kwa kasi sana katika hii industry ya muziki na atajieleza yeye mwenyewe na tutajua kipaji chake kiundani zaidi. Yaani leo ni tamkolea. Tunawakaribisha mwanze kujitambulisha lakini tuanze na wewe hapa. Bana mimi naitwa Saidi Anusi, nisha na mziki wa Bongo Flava. Ninaimba mziki wa Bongo Flava ambao unaitwa Baibuna. Mwaje kwamba una kipaji cha muziki? Mimi niligundua kuwa nina kipaji cha muziki nilipokuwa kidato cha pili. Yaani nilikuwa hapo kutoka hapo ndipo safari yangu ya muziki ilipoanza na mpaka sasa bado ninaendelea na Bwana anasema sapoti kubwa ni wazazi. Ukiwa na kipaji lazima mzazi ndio kwanza kujua. Vipi wewe kuhusu wazazi wako? Kwa upande wangu wazazi sala hii mwanzo walinichukulia, waliniwekea upinzani kwamba nisije na mambo ya muziki, nisije katika swala la shule kwanza, nitakapomaliza ndio nijiingize katika muziki. Lakini kwa upande wangu mimi nilikuwa na hamu sana ya muziki, kwa hiyo nikashindwa kuvumilia na ndipo nikaanza kurekodi, nikawa na kamera zangu nikarekodi, na mwisho wa siku walipokuja kuona video yangu kwa sababu ilisambaa sambaa, basi wakawa hawana jinsi, sababu ni kitu ambacho nilikipenda, wakaniacha nifanye hivyo. Na kwa sasa wamenipa support, wamenipa support na nisisahau kuhusu hilo. Ni changamoto gani ambazo wanapitia katika safari yako hii ya muziki? Changamoto ninazopitia kwenye hii tasnia ya muziki, changamoto kwanza, sina mzami. Pini nitakapopata mzami nitafanya vitu vizuri zaidi. Wewe ni msanii gani ambaye wewe unampenda na unapenda kuwa kama yeye? Msanii ambaye ninampenda, napenda Diamond Platnumz, napenda Harmonize. Ukija kwa watu huku ni mwanamuziki, haikuletea shida katika masomo? Changamoto hiyo kweli ipo, inaniletea shida, na hiyo shida kwa sababu muziki ni mgumu, alafu mimi nilibahatika kufaulu kwenye masomo ya science. Kwa hiyo science, kama wanafunzi wengi wanajua kwamba mtazamaji, huyo ndo msanii wetu ambaye anakuja kwa kasi sana katika industry ya muziki. Bwana, unaweza ukatupa kionjo cha wimbo? Naweza nikaapa nyimbo yangu ambayo ipo YouTube sasa hivi inafanya vizuri, nyimbo inakwenda kwa jina la Vidimpo, na ni nyimbo ambayo ipo na video yake safi, unaweza kuitazama YouTube, unaweza kunipata kama CD. Na nyimbo ningependa kuimbia Vidimpo dimpo, katoto baby face yani uko simple, tukianza show hadi kokoriko, uniacha wewe unapolamba mwiko, tambua kwako sina, uteka mwili hadi akili yangu, nazipu nafunga, nachoka upweke kuishi peke yangu. Say baby I do, I'm ready die because of for you my baby boo, nakupenda sana wewe wangu tu, moyo wangu poko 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 poko, moyo wangu poko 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 poko, moyo wangu atunga sije kunyacha tati seka nitaumia. Ese, wimbo ni mkali kama unosikia, na ukitaka jo YouTube utopata wimbo wa Vidimpo. Bwana, sasa ni mafanikio gani ambayo mpaka sasa hivi unao kupitia mwezo au wimbo wa Vidimpo? Kwa mafanikio kwa sasa sina mafanikio yoyote kupitia kipaji changu, ila ninatarajia mafanikio makubwa kwa sababu kadri ninavyoona, ninaona mwanga ambao unatokea kwa mashabiki zangu, na pia katika kazi zangu ni kazi nzuri ambazo zinafanya vizuri sana. Kwa hiyo ninaona nafanya kitu kizuri na watu wanakipokea vizuri. Kwa hiyo ninaona nitakapopata mzami nitafanya vitu vizuri zaidi ya hivi ambavyo nataka. Nini watazamaji wa USS TV? Kwa watazamaji wa USS TV, ningependa kuwaomba wafuatilie kazi zangu. Wanaweza kunipata YouTube kwa majina naenda kama Sidei. Ukisearch Sidei unaweza kunipata. Kwa hiyo ningeomba mnisapoti, nyie watazamaji mnisapoti kwa kuangalia kazi zangu. Kazi ni nzuri, kwa hiyo na mtarajie mazuri. Mtarajie mazuri. Na USS TV, asante kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu cha kipaji ni Bastola.
Ashukran zati ziende kwa walimu na wanafunzi wa shule ya Usagara. Bwana, mimi sina la ziada. Bye bye.